Whoa. Yeah. Kupenda usipendwe. Utega ndege wawili. Moja uponyoka. Utega ndege wawili. Pia nipate kasukari kidogo. Suku zangu ni kidogo sasa. Mahali naenda ni kidogo. Asanteni watoto wangu, karibu. Nimekuletea chain pia. Ishara kamili kwamba nakupenda. Kati ya hawa wawili, ni nani uliyekuna niambia kwamba ni ubavu wako umepata? Bora as long as anakupea pesa. Nini hauna? Nini hauna? Leta hiyo pesa hapa. Umetuma nikuniambia leta hii pesa hapa. Hakuna ingine, madam. Oh, baby. Bye. Love you. Mimi si ule Cassandra mwenye alikuanga kwa village. Na kuambia raja wangu akupesa. Driver, simamisha kidogo, kuna mtu nimeona namjua. Kuja tu sahi kwa boma yangu, kuja tu sahi hizi please. I need you now. I need you please. Ndio, mtu ni mgeni tu tena. Shut up. Naongea na wewe, naongea. Aekewe sumu na anakula kwa hii nyumba kama sio wewe. So huo mkopo ume accumulate and is supposed to pay 110,000. Kwenda! Go! Go back to the village! Go! Go back to the village! Cassandra! Raja! Oh my god! Lakini wewe uwanudizeme maneno. Wewe ni uliambia bosi bwana. Ukanichochea bila napenda wanawake. Stop it!